Yes, watu wamekuwa wakisema ati ho man gidi ho utaoa lini, hati sijui ho hauna bibi hauna nini, unakulia kwa sufuria. Hiyo isiwajarishe kabisa. Mimi saa hii wakati nilikuwa na watch Churchill series, hiyo Churchill hiyo sijui nini, nimepatana na dem, nikapata hii, nikaona ni mrembo kabisa, na nikaona huyu ndio nitaenda kuoa. KG Kamene Goro. Wanaume subscribe hapo chini niwaambie. Na by the way, asante sana Jarango, umenisaidia sana kunionyesha kabisa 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 Kamene Ngoro. Wakati namtaka hivi hataki hizi vitu nyingi, nilikuwa nimejiandaa by the way ninunue mazinde, lakini sasa sina nunua mazinde. Huyu ni msichana mrembo kabisa na hataki vitu mingi, kazi yake ni kulamba kachumbari, hataki hata hii marenge yenye nakula. Kamene ni mtu mwenye anataka kachumbari peke yake, hizi vitu zingine zote amekula kamaliza. Hakuna kitu kingine anataka. Na mimi nayo hizi nyanya, I promise nitakuwa nikiziendea Githurai. Every morning nitakuwa nikiziendea Githurai tukiwa na yeye. Nakuja kabisa na mtengenezea kila kitu yote. Natengeneza kachumbari mzuri sana yenye haijai kuliwa kwa ulimwengu. Alafu nampresentia, nampatia yeye mwenyewe, nampatia, namwekea vizuri. Kamene Ngoro. Yaani huyu mwanaume huyu, as you can see, mimi saa hii nishakupenda roho yangu yote. Nimekuona tu hivi. Nimekuona YouTube saa hii. Nimekuona hivi nikaona this is the quality of the woman I'm looking for. Yes. Na ukiniona vizuri kabisa kabisa, nimetoka huko Kitui na mimi ndio nimesoma na hiyo side. Mimi ndio professor peke yake. Au watu wengine si ma professors. The reason why I wear very nice and I love you is because I'm a professor. First of all, ama profesa. Lakini wewe venye nilisikia ukiongea, hautaki mtu mwenye anajingamba, unataka mtu mwenye ako straight forward. Akikwambia nakupenda, anakupenda. Si kama huyo nyangao, hiyo nyangao ya Tanzania hiyo. Hiyo kipya kwanza tukipatana na wewe, nionyeshe hiyo na unipatie namba yake. Huyo jamaa wa Tanzania huyo mwenye alikuwa anakundate huyo. Huyo nitamlive mama ngumi, nitamlive. Anjui anacheza na nani? Anacheza na Mkamba. Hiyo ni mbaya sana. Hata naweza mchapa vibaya sana. Kamene wakati tutapatana hivi, wakati tutapatana hivi, nipatie huyo mwanaume kwanza, nidili na yeye. Nataka kundili na huyo mwanaume perpendicular and immune system yake iende chini. Kwa sababu, kitu moja, mwanaume anafaa kutunza mwanamke na anafaa kujua mwanamke anataka nini. Kwanza wewe Kamene, nimeona kabisa, huko na qualities zenye nataka. Kabisa, zile qualities zenye. Nikikuangalia vizuri, hata ukikalia kwa hii kiti. Hivi itateremka vizuri, alafu kila mtu angalie hivi aone hii kiti imeteremka vizuri na iko sawa na maumbile yake ni mzuri. Huyo ni qualities of women wenye nataka kwa nini yangu sijaipata, sahi ndio nimepata. Nimesikia hiyo, hata hiyo story ya university hapo nimesikia kabisa. Akiwa shule aliona watu hawamtaki, lakini sasa yeye akajiforce yeye mwenyewe. Sembuse mimi mtu mwenye namtaka, sembuse mimi mwenye namtaka, anaweza fanya nini? Hey, najivunia yani kupata kipenzi cha roho. Hey, nasikia ni kama niko na yeye hapa saa hii hata nikikaa hivi kwa nyumba. By the way, hiyo ni barua kabisa. Thanks sana Jarango kwa kunipatia hint. What you? Yes, let me speak in Kizungu so that you can understand me well. Umesikia nimesoma?